Huh? Steve, wait! Ebu shika hii hela, kanulie mchele. Waifutatu miambiri. Shika! We Steve! We Steve! We Steve, we! Huh? Afu ujue mini takuzibua. Steve, wana sinaungia na wewe! Nyeri siwili poje, wewe! Ukitumwa, ndo unanza Shika. Lata. Ishinga. Yani watoto wote humo ndani hivi unanituma mimi hivi jamani hivi yani manyanya. Anipe. Steve, wewe unajiongeza. Watoto ningewapaje hiyo akalete mchele si watamwaga? Kwani huo mchele nitakula peke yangu? Na wewe si utakula? Nipe basi hiyo hela. Geuka huko. Nigeuza si nilazimishwe na mtu ba mtu afu napangu na lete basi hiyo hela. Ujeuli Steve, ishinga ngapi? Huh? 3000. Na hii 200. Kaletee mchele 3200, wageni wanakuja. Fanya haraka ukaletee ni wahi kupika hapa tumalize tule. Ingekuwa unga nisingeenda mimi. Kazi kuchagua chakula tu. Asa ndo nini na huo unga ukikamatwa uchawi utasemaje? Huh? Tembea vizuri utamwaga mchele. Sasa kama tembea yenyewe hiyo si bora ni watume watoto. Huh? Karibu. Asante, kwema? Kwema, na kwako. Safi. Ichikindizi shingapi? Ndizi 250. Sawa. Ujambo lakini? Sijambo, karibu. Asante, naona unazidi kuwa mweupe tu. Tukiwaulizi tunasikia anakunywa maji mengi. Si tunakunywa oil. Karibu nikuhudumie. Asante. Sasa. Naomba nisikilize kwa makini. Huh? Una mchele hapa ambao unavimba. Tunaweza tukala familia nzima na unaoiva. Ukiniuzia visivyoiva vinakaa sijui masaa 90 tunakosana. Una mchele gani wa bei rahisi hapa? Huh? Mchele upo. Upo 2000 lakini kuna mchele mzuri safi kabisa 3200. Unaongea nini wewe? Hivi mbona sisi jamaa wa Tanzania tujiongeze? Huh? Mchele eti 3000 nzima na kwani mimi naenda kuupamba sebuleni pale. Watu wanakula na vimbewa. Wageni ndo wanaokuja wanakula waondoke. Shida iko. Ndale vizuri jamani kakaangu na wewe. Dada mteja ni mnunuzi ni mimi. Mtoa hela ni mimi, boss ni mimi. Uja mteja ni nini? Mfano. Sasa kumbe nini? Nipimie mchele huo mimi niondoke. Nipimie ule. Nipimie ule pale ule. Haya. Huh? Tetemeka hivyo. Nipe huo. Haya sasa. Oh, Ah, yes, sir. Tunaenda wapi? Inzi, naitoka. Huh? Energy, uliza hapa, tunaenda wapi kati inza mishwa dumkie umu. Tunaenda wapi hivyo. Ika nimefika pare dukani. I say vitu vimepanda. Na sisi nabidi wananchi, tufanye kazi sana kwa bidi. Tupate hera. Kwa sababu kituwa na hera, uwezi kuravamika vitu kama hivi. Nimefika pare mtu kapita wa kwanza, eto nimeambia mchere polo mwacheni, nikamambia, we! Koma, uwezi kuniuzia mimi mchele ambao mimi si ujui. Nimefata pari ulipo niagiza wewe dada angu. Nimekaa hivi nikaangalia nikamwambia muuzaji, naomba niangalie. Kwa heshima ya watu wa kwetu wanakuheshimu, hapo ndo nilichogundua. Nikamwambia naomba nipimie mchele ambao ni wa mwisho. Nikaangalia wa mwisho wa shingapi, anaongea hivi alikuwa anajiamini huyo, nikampa hela. Akanichukulia ule mzuri kabisa. Nikaangalia hivi nikaweka kwenye ungo. Na huu nitakusaidia kuchambua dada yangu. Nikaweka kwenye ungo nikaona ngoja nimpelekee. Sijui upepo alafu sema sio mzuri ukipitisha hivi pakiwa hajuwazi, siku nyingine tufunike. Hebu leta mchele mimi usinicheleshe bwana. Sisi simkwambia kuna wageni, mbona hivyo? Hebu leta. Leta bwana, mimi simkwambia kuna wageni. Ona nisikupe, nilete vitu ambavyo ukione mwenyewe. Hapo kama mwingine, angeleta tumchele kidogo, ungeona kama unaibiwa bure.
Jamani, basi umeniagiza mchele jamani, naomba usinde mchele au nini? Sivu, nimekupa shilingi ngapi? Hapa kwa hakuna ushahidi aliyekuwa. Umenipa hela hapo na mimi. Sivu, nimekupa shilingi ngapi? 3200. Kitu gani hichi? Kitu gani hicho ulichoniletea? Huu ndo mchele 3200? Ami sipo zingine kukiwa hamna mashahidi, usiniagize. Huu ndo mchele 3200, Steve, hizi si chenga hizi. Hizi si chenga hizi, Steve. Acha wewe, una utaratibu wa mchele. Ndio wanaopikia biriani kwenye mahoteli makubwa makubwa mjini huko. Wewe dharau, mdharau mwiba umchoma shauri yako. Steve, nakupa na kuagiza mara mbili mbili. Kanunulie mchele 3200. Huu ndo mchele 3200. Kila siku jamani, si ndo ninapikia mimi naenda kununua. Jamani ndo huu mchele. Mimi naujua, Steve. Umeenda duka gani? Hivi mbona mimi siaminiki? Au kwa sababu mimi si sani? Au kwa sababu mimi ni mita? Sivu. Era ulio nipa. Suma nipa era nimenua mchere. Ndo huo hapo. Sawa. Naomba nende ni karari. Umenua hapo. Naomba nende ni karari mwana. Sama kaya usingizi na mkatalia. Umenua hapo. Pali nipo kwa giza. Twende. Eta nataka twende ode. Ugo. Twende. Mamina usingizi mwana. Twende. Twende. Umenua dukani pale? Eh. Sawa, twende, sawa. Bila mimi ni kwanza, twende. Na kama ni kwa twende. Eh? Afuna nichika na mkono kabisa. Mchere nimekuletea huo hapo. Ungo kabisa, ulitaka nilete gunia. Naomba nitolee kelele. Sitaki unjazie watu. Huu sio mchele 3200. Twende mimi mwenye kelele sipendi, twende. Kwani usiseme tu. Twende kajiona mwenyewe. Kwa nini? Siaminiki. Kama unaona unashindwa nirudi. Steve, ujue tunaenda dukani. Kwa nini usiseme ukweli tu hapa tujue? Sema ukweli, mchele shingapi? Watu wenu tu mimi nitasema niseme mara mbili. Nana rudi, nana repeat tena. Steve, ujue tutaita watu. Twende. Ujinga wewe. Kwa nini? Mbona unatembea pole pole kimbia kabisa? Ha? Nimekusimamisha nini? Twende dukani si hapo. Yaani kimbe nisimamisha nini mimi na wewe? Unafikia eti mimi naogopa. Twende. Kwa basi. Mimi na kuonea huruma taenda kuumbuka vibaya huko. Nitaumbuka nini? Mimi si ndo nimetaka kuja dukani. Mimi si ndo nimetaka. Nakwambia twende. Mimi na kuonea huruma utaenda kuumbuka vibaya wewe. Acha nikaumbuke, si nimetaka mwenyewe. Si nimetaka mwenyewe. Nakwambia twende dukani. Sivyo? Umesikia? Ngwani nikwambie hivi halafu yaani mambo mengine bwana. Nani? Mbona sikuelewi? Ngwani nikwambie dada. Hiyo nani nimeripio amenikata imetoka tozo. Uona nilete ya upumbavu. Ndo tupo dukani, twende tukaulize. Mbwa menasa hapa, twende na kwambie, twende. Ngoja, kusa kuna kitu ambacho wa waripii tozo jamana saidi. Wata ishi nchi ya nani wewe? Wewe mwizi? Mwizi wapi? Wewe mwizi? Hey, tozo ni wizi. Wewe mwizi? Tozo ni wizi. Twende dukani. Twende. Nani ya yupo. Yupo, twende. Nisikia sidara. Kweni, yani mire era. Niliweka lakini nilikuwa naona sasa hivi wewe mtu njiani unapitania usalama. Sasa nikitokea ningepata ajali njiani. Mpaka ninge nyumbani kule nikusumbue dada yangu. Nikaona nani? Unaweza mtu katembea ya Mungu mengi uwezi jua sisi binadamu tunapanga na Mungu naye anapanga. Unatembea unakanyaga bunzi. Ukavunjika mguu hata kakutamfupa unachungulia hivi. Sasa hatari hivi nikaona sasa nigiri kitokea kutokea nijipeleke mwenyewe. Sivu. Watu hata wakiiba, hawaibi hela yote hiyo. Huu mchele unanikomesha mimi na wewe si ulikuwa unajikomoa? Mchele gani huu tungewapa wageni? Wewe uone kama ni aibu. Wewe mbona mkubwa lakini ujiongezi? Mchele aina gani huu? Wewe unafikiri mimi 3000 ile siipendi? Sijaona kama kuna mchele 2000. Kwa nini nimekupa 3000? Ujiongeze wewe mtu mzima. Naongea na wewe kila siku hata uelewi. Sijui lipoje? Inga. Haitajirudia tena. Nani? Ewa, sasa tuende wapi? Si ameisha, twende wapi? Nyumbani? Twende. Da, ila niwe, ni mchele lakini, kwa mchele ni mchele. Iya. Kengewe. Keli misigisa, keli utusisa maya. Ndemwa, kama ndemwa.